Inawezekana, haiwezekani. Baba amefika, hajafika? Yuko Garissa leo, si ndio? Tena mara ya pili. Baba, nataka kukushukuru sana na nina furaha kukukaribisha kwa North Eastern mara ya tatu. Mara ya kwanza ilikuwa Wajia, this is the second time. Nataka kushukuru governor kwa kutuhost. Waziri Yatani, I want to also acknowledge you. All the governors who are here and the members of parliament. Dakika moja tu, manake mimi hata sitaki kuzungumza. Kuna watu wamesahulika sana na ni muhimu sana. Ningependa wamama wa professionals wale kwa hapa msimame, mwinue tu mikono muonekane. Mike. The first thing you did for the people of Northern was to create a Northern ministry. Kweli ama si kweli? You've created, and that one really meant a lot for us. The evolution ile leo tunajivunia ni kupitia mkono wako. Leo umesimama na watu wetu, kama kudhulumiwa wewe ulisimama na hao. Na sisi tunataka tu kurudisha mkono. Wewe uko kwa hii serikali, ile moyote tumesema yako ni kusikiza, ile unaweza utashauriana na ndugu yako, lakini ile uwezi ukirudi ukue president, mimi sina shaka hata kidogo, hakuna vile watu watakwambia vitu, wewe mwenyewe unajua jamii ya Nyodista. Si ni kweli? Mwisho sasa ya kufungia maraka hamna muda. Wakati tulikuwa Nakuru baba, kuna jambo nimesema. Na nilikuambia sisi watu wa ufugaji na watu wa North Eastern, wilbaro gamia zetu hazitoshei wilbaro. Na leo umejionea kwa hao watu. Zinatosha ama haitoshi? Hazitoshi, si ndio? Kwa hivyo sisi
maneno ya wilbaro na propaganda ya matusi ya kuchafuliana majina ya kusema uongo ati baba sijui amepinga viti zetu baba peke yake ndio alisimama wakati ya IBC IC Isaac Hassan alitoka hapo wewe ndio mtendo ministers uliwapatia kwa hivyo serikali ya baba tayari tumeona hizi mapropaganda ya kusema ati watu sijui wanapatiwa handout sijui wilbaro wilbaro sio maisha maisha ni maji maisha ni barabara maisha ni umoja maisha ni upendano kwa hivyo kwa hao wote baba nakukaribisha sana na sana na nataka mnionyeshe kwa mikono sasa tunasema baba aende state house mnionyeshe baba aende state house asante sana state house ndio asante tunamwambia aende ofisi ya juu ndio na tunasimama na yeye ndio asanteni sana asante sana mheshimiwa sasa kipindi ambayo inayo Nataka kualika senator wa Kisumu, senator wa Garissa, aje atambua. Prime Minister, tunataka ukubali, tunataka kukubalisha wewe mavazi rasmi, mavazi rasmi ya Northern Kenya. Yeah.